Kama chairman wa implementation committee, kazi yangu ni kuhakikisha ya kwamba ile pesa tumekupatia imefanya kazi. Na kama mimi nimetosheka, na waheshimiwa ambao wako hapa wamesomewa wametosheka, sijui wengine ni kwa sababu gani hata unawapatia airtime. Mimi nataka ni kushukuru kwa sababu mwaka moja down the line, with the limited resources ambazo ukonazo, ambazo zinajulikana even to the national government, you have made it. Mimi naongelelea Muthuwani, hata sita ongelelea mahali pengine. Governor, I can attest the projects that we are undertaken in Muthuwani ward for the last 5 years, wakati sikuwa kwa kiti, nimezifanya na mwaka moja, kupitia kwa ofisi yako.